Sijaelewa kama rais wetu atakubali kuwajali sana wanyama kuliko binadamu. Ina maana yeye anaweza akamjali mnyama kuliko yeye. Sisi wote tunategemea ardhi. Sisi wote tunategemea kilimo. Hatuna ujanja wa kufanya shughuli yoyote. Watu wengi hawajapata elimu. Hiyo elimu bure ameianzisha sasa hivi. Je, hao waliokuwa wakisoma toka zamani hawakupata elimu bure? Walishindwa masomo. Wafanye shughuli ipi?